miguu, toka, toka, toka. Wachilia miguu itembee. Toka miguu itembee. Out! Toka. Kimbia kwa miguu. Kimbia kwa hizo miguu. Toeni kwa hizo miguu. Toeni haraka, toeni haraka. Toeni kwa hizo miguu. Naachilia moto kwa miguu. Miguu iwake kwa moto. Miguu ianze kuwaka moto. Miguu iwake moto itembee. Miguu iwake moto itembee. Kuna miguu inawaka moto itembee. Hiyo miguu iwake moto. Anza kutembea, anza kutembea. Anza kutembea, anza kutembea. Miguu zenu zifunguliwe. Miguu zenu zifunguliwe. Wataona mkitembea. Wataona mkitembea. Watasufia mkitembea. Out of the spirit up. Out of the spirit up. Out of the spirit up. Come out of the spirit up. Toke ni kumiloge. Kibia. Kibia mwene. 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 Wachilia miguu. Wachilia miguu atembe. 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 Hiyo miguu iwachiliwe. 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 Miguu iwachiliwe. Wachilia miguu. Wachilia miguu. Wachilia miguu. Ziwake moto. Wachilia miguu. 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 Out! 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 Kimia. Wachilia tena. Wachilia miguu yake. Wachilia miguu yake. Wachilia miguu yake. Wachilia miguu yake. Ipate nguvu. Ipate nguvu. Ipate nguvu. Ipate nguvu. Wachilia miguu. Wachilia hizo miguu. Manyoka zikimbie. Wachilia hizo miguu. Wachilia miguu. Wachilia miguu. Wachilia miguu. Wachilia hizo miguu. Wachilia miguu. Wachilia miguu. Ninatuma moto. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kila nyoka. Kila chini. Kila nyoka. Kila chini. Kila nyoka. Iwachilia miguu. Mauchawi. Iwachilia miguu. Walia muroga. Waondoke. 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 Wamona kitembea. Wamona kitembea. Papa fungue miguu. Papa fungue miguu. Papa fungue hizi miguu. Hizi miguu zifunguliwe. Hizi miguu zifunguliwe. Watoke kwa viwete. Moto ndio inawachoma. Moto ndio inawachoma. Moto ndio inawachoma. Moto inawachoma. Moto inawachoma. Moto inawachoma. Moto inawachoma. Moto inawachoma. Kutoka Kericho. Watu wa Kericho. Ninatuma moto Kericho. Mali mtoto ametoka Kericho. Ninatuma moto Kericho. Ninatuma moto Kisii. Ninatuma moto Kisii. Ninatuma moto Kambani. Ninatuma kila mahali. Sha! Father from today. Let this man receive power and the anointing. Receive power and the work. Receive power and the work. Ikatabiriwa mifupa mikafu na ikawa mtu. Baba, mimi ndio nani? Umenituma kwa nguvu zako. Natabiria miguu hii iwe na nguvu. Inatoka ile ganzi imewekwa. Ninatoa kila ganzi kwa miguu. Ninatoa kila ganzi kwa miguu. Natoa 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 kila ganzi. Natoa kuganda kwa miguu. Natoa kuganda. Piga duru kitoka. Piga duru mchawi wake. Piga duru. Piga duru. Piga duru. Mdomo na iweka moto. Piga duru mkitoa. Piga duru kitoa nyoka. Toyo nyoka yako. Toyo nyoka yako. Toyo nyoka yako. Piga duru kitoka. Piga duru kitoka. Piga duru kitoa. Toa haraka mbio. Toa haraka mbio. Toa haraka. Piga duru mwende. Piga duru mwende. Piga duru mwende. Piga duru mwende. Bina nuko mbati. Mama angu first. Mama angu first kwa mama angu. Songeza mic kidogo. Mama angu alikuwa Ukambani. Ameshinda kisema ni mgonjwa, ni mgonjwa. Toilet tena, I was very tired. Nikamwambia akuje Nairobi. Fika Nairobi akalala kwa nyumba. We rushed to the house. Where she was admitted for 3 weeks. We were discharged back home. But what made me very